Bwana Yesu asifiwe wapendwa mahali popote mlipo. Nikiangalia saa yangu inaonekana dakika kama 20 kabla ya saa 6 usiku. Tarehe ya siku ya leo ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2025. Siku ambayo ni muhimu kwa wale ambao wanafuatilia mambo haya. Ninashukuru sikuwa nitengeneze video hii haraka hivyo. Nilikuwa nimepanga ya kwamba kama nilivyokuwa nimeahidi tuweze kutafakari sasa njia ambazo zina muongozo wa Mungu katika kutafuta mali na pesa. Lakini kwa sababu ya matukio ambayo yameweza kutukia, ningeomba kwa sasa nichukue muda mfupi tu kukueleza matukio ambayo yameweza kutukia, backlash, na ili ya kwamba uweze kufahamu, ili kabla hatujakutana na kuendelea na fundisho letu katika Councils on Stewardship, jinsi ambavyo Waadventista wa Sabato wanastahili kukaa, na haswa katika swala la kutafuta mali na pesa. Kwa hivyo huyu ni Evangelist Peter Maina kama kawaida. Kanisa ni SDA Church Embu Town, North East Kejafield, na ninashukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo Wakristo wenzangu wa Adventista wa Sabato wamechukulia swala hili. Mgawanyiko sasa umepatikana mara mbili, lakini hiyo haikosi, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo, na hivyo ndivyo njia nyembamba inazidi kusonga na kuna njia nyingine inazidi kupanuka. Na kwa sababu hiyo ninaomba niweze kukukaribisha kwenye zungumzo hili fupi, kwa sababu ya yale ambayo yameweza kutokea baada ya video ya pili, na ninaomba ya kwamba ujiandae, kwa sababu hivi karibuni kweli mambo yatakuwa magumu, na tena tutaanza kuona jinsi ambavyo Yesu alivyozungumza. Mambo ambayo yamefanyika yamenikumbusha wakati Martin Luther alikuwa before the Diet of Worms, alikuwa katika mikutano na viongozi wa kidini na viongozi wa kiserikali, ili aweze kurecant yale ambayo alikuwa amefundisha yaliyokuwa kinyume cha maandiko. Kumbuka ya kwamba video zangu hizo ambazo zimepita 2 na hii ikiwa ya 3 na zingine hizo zinazokuja, lengo langu kwanza ni kuzungumza Waadventista wa Sabato katika nchi yetu ya Kenya, na wale hasa ambao wanasikiza lugha ya Kiswahili iwapo wako katika East and Central Africa Mashariki, basi lugha hii inaweza ukaielewa vizuri. Kwa hivyo yale ambayo yamefanyika ni ya kwamba hawa ambao wanasema ni Wealth Sharing Group wametoa tahadhari kwa members wao, na nitashare kwenye description ya hii video, na tena sehemu yake nitaweka kwenye fundisho hili. Na tena kwa sababu ya hiyo threat ama tahadhari hiyo, alert, wameweza kusema ya kwamba hakika wameweza kurekodi statement kwa polisi na DCI, na ninadhibitisha hivyo kwa sababu siku ya leo imebaki kama isione tarehe 27 na tarehe 28. Nimeweza kupokea mwaliko kwa DCI Juja. Kwa hivyo kesho saa 9 nitakuwa hapo na watu kadhaa wa kadha, ili tuweze kufuatilia, tuweze kujua ni nini ambacho kinaendelea pale na nini ambacho kimeweza kuripotiwa pale. Kwa hivyo ninapozungumza jambo hili ni kukutahadharisha na nikukwambia kwamba hayo mambo sasa yameanza kutokea, lakini tutaweza kujua habari zake kesho. Kwa hivyo natudhibitisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo limeweza kutendeka tayari hivi. Kwa hivyo kesho tarehe 29 natumai, kesho ikiwa ni Wednesday tarehe 29 saa 9 tutakuwa hapo Juja DCI offices kwa sababu ya swala hili, kwa sababu ya video hizo ambazo zimeweza kuzunguka. Na kwa hivyo tutaweza kudhibitisha ni nani aliye nakiri ujumbe pale na alisema nini, kisha tutaweza kujua jinsi ambavyo tutarespond on those allegations. Asante sana. Karibu sana. Sasa tuko katika wakati wa shaking before sifting, na ninaomba nirejelee, na kabla sijaenda mbali, hebu nifanye maombi. Baba katika Kristo, tunashukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Tunaomba uzidi ya kwamba kupatia watu wako ujasiri wa kuleta matengenezo katika nyumba yako, kwa sababu sasa kanisa lako shetani analiandama, na ni furaha yake aweze kuliaibisha kwa njia yote ile.
Lakini tunashukuru maana katika kanisa lako kuna watu ambao umeweka kila mahali ili kuweza kusimama kama Phinehas alivyosimama wakati kambi nzima inaomboleza, wakati Zimri na Cosby wanaendelea kufanya machafu katika kambi, wakati watu wako wanalia. Basi ninaomba Bwana wengine pamoja nami ututie ujasiri wa kusimama na yaliyo ya kweli yatakayorudisha kanisa lako la Waadventista wa Sabato kwenye njia, kwa sababu ni kusudi lako litumie kanisa hili kuleta hekima ya kibingu kwa ulimwengu. Kwa hivyo ninaomba unijalie, nipe maneno yanayofaa kumtia nguvu msafiri pamoja nami tunapozungumzia swala hili la Ponzi schemes, gambling na betting na lotteries na hizo vitu zote. Bwana tubariki jioni ya leo katika Kristo naomba na kuamini. Amina. Now, ninaomba nikuzungumzie nikuambia kwamba tunazidi kusisitiza ya kwamba sio mapenzi ya Mungu. Okay? Sio mapenzi ya Mungu na hakuna mibaraka ya Mungu kwa watu ambao wanatumia njia zisizofaa kujitajirisha na kupata mali. Ninaomba nikukumbushe story ama kisa cha Sauli wanapoenda kupigana na Wamaleki. Alafu kisha huko jamaa anaenda anapata the goodly Babylonish garment. Alafu anachukua kondoo walionona. Kumbuka onyo la Mungu lilikuwa limesema kwamba Bwana muangamize kila kitu, wakaficha intentionally waweze kuja kumchinjia Bwana. So mtumishi wa Bwana anapotumwa kwa mfalme Sauli, huyu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu Samueli, anamuuliza Bwana, mlitendekeza mlitekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaambia? Akasema ndio, tuliweza kufanya kila kitu ambacho tuliambiwa. Tuliangamiza kila kitu. Punde ama ghafla binvu kondoo wakalia. Nasema Bwana, na sauti ya kondoo wanaolia imetoka wapi? Akaanza kutoa sema ya kwamba ni watu fulani walio tamani kuja kumchinjia Bwana kondoo walionona, akaamua kuwachukua hao kondoo. Na hapo ndipo tunapata fungu linalosema kutini bora kuliko dhabihu. Na baadaye tunajua kile kilichofanyika katika ufalme huo. Hata dhambi ya Akan. So tunazungumzia kuhusu dhambi ya Akan, tunazungumzia kuhusu dhambi ya Sauli. Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakupendezwa nayo hata kidogo. Kwa hivyo njia katika maandiko za kupata pesa ni 3. Na 2 ndizo za watu wa Mungu. Ya kwanza ni inheritance, kurithi, lakini maandiko ina cancel ya kwamba lazima uwe na hekima hata ukipata urithi. Na tena kufanya kazi kwa mikono yako na kuchuma kidogo kidogo na Mungu kukuongezea. Na ya 3 ni wizi. Lakini wizi utakutia kwenye taabu. Nitakuja kukufundisha kuhusu mwizi na jinsi ambavyo maandiko yalikuwa yanamzungumzia mwizi. Na tena hata katika hii channel utapatana na fungu linalosema lives in the SDA church, usiibe. So nimeweza kukuonyesha jinsi ambavyo dhambi ya wizi si nzuri kabisa. Na hata katika sheria za nchi yoyote wizi hauchukuli kwa urahisi vile ambavyo. Kwa hivyo njia nzuri za kutafuta pesa ni upokee utajiri kutoka kwa wazazi wako ama waliokuachia, ama uweze kufanya kazi. Na ndio maana Councils on Stewardship inazidi kusema page 231 paragraph 3. Now the spirit, nataka usikilize, underline those words. The spirit of gain getting, of making haste to be rich. Tutaka kutajirika kwa haraka. Of all these, all absorbing worldliness is painfully contradictory to our faith and doctrines. Kumbuka video hizi lengo lake ni kufikia Waadventista wa Sabato, SDA Church members, SDA Church leadership, haswa wachungaji na viongozi katika sehemu tofauti tofauti katika Central Kenya Conference, katika Union, East Kenya Union, na katika Eastern Central African Division ya Seventh Day Adventist Church. Na ninazungumza hivi nikiwa mshirika wa kanisa, na ninafikiri ni jukumu langu kusema mambo haya kwamba mambo yanayofanyika, maana sasa wahusika wakuu ni viongozi wa kidini wa Kiadventista, okay? Wachungaji wangu, naweza my pastors, na viongozi wengine wazee wa makanisa na kadhalika. Wao ndio wanafanya recruitment. Sikiliza ya kwamba mambo haya yanayofanyika ya namna hii ambayo iko na this type of a spirit, inasema ya kwamba it is painfully contradictory to our faith and doctrines. Na cha kusikitisha ninaomba niseme ya kwamba kweli viongozi wengi wa kidini na washiriki pia na viongozi, hasa kwa sababu ya viongozi, the church is losing its meaning, ya kwamba kanisa linapoteza maana yake, na kwa sababu hiyo
watu wengi wameanza kuliona kanisa kama ni sehemu nyingine yoyote ama ni sehemu zao za kazi. My pastors, wengine wameona ya kwamba washirika ni assets wa kufanya biashara. Sikiliza, wachungaji ni wachungaji wanaolisha kondoo, kwa hivyo tusijaribu kupoteza maana. Na kuna fundisho linakuja ya kwamba tukidhani ya kwamba tukitumia njia za kiulimwengu kujaribu kuendesha kanisa la Mungu, tunapoteza zaidi bila ama badala ya kupata faida ambayo tunadhania. Kwa hivyo yale yanayofanyika, it is painfully contradictory to our faith and doctrines. Tunazungumza kuhusu Adventista wa Sabato. Na katika hiki kitu ambacho kinaendelea, mambo yameibuka na wewe ni shahidi ya kwamba there are real issues ambazo zinafanyika katika nyumba za watu katika kanisa. Na number one, ukiangalia ya kwamba watu wameingia kwenye madeni. Watu wameingizwa kwenye madeni mpigo. Watu wameingizwa kwenye madeni mpigo. Mzee anakopesha mume wake anakopesha huyu literature evangelist, anakopesha yule mwingine, wachungaji wanakopesha washiriki, watu wamekopa kila mahali kwa benki. Na usisahau viongozi wengine wako kwa hiki kitu ndio wameiingiza watu kwa zile zimepita, ikiwemo CBEX, na zilianguka na zikapotea na mali ya watu na familia nyingi zikaweza kuharibika. Sasa ni hao tu wengine ambao wako bado katika hii scheme ya Optcoin. Cha kusikitisha ya kwamba washiriki wengi wameingia kwenye madeni kupindukia, na kwa sababu hiyo familia nyingi zimeanza kuingiwa na wrangles na zingine hata zinavunjika. Na wewe ni shahidi. Wewe tafakari, tafuta mashahidi wako ya kwamba hata wengi wanaocheza sasa tayari hawasikizani bwana na mke, okay? Watoto na wazazi. Na huu ni mpango mzima wa shetani. Hakuna mibaraka iliyo katika mambo kama haya. Number 3, watu wengi wamepata mental illness na wengine wamekuwa suicidal. Na katika zile pyramid schemes ambazo zimepita hapo awali, wengi kweli walipoteza maisha yao na kupoteza mali. Na wengi wasipochunga, kwa sababu tayari Bwana anazungumza, basi haya yatajirudia tena na tena na tena, kwa sababu tuko katika dunia na shetani bado hajafa, lakini yatupasa tumshinde, kama vile ambavyo Mungu anamwambia Kaini alipomuua ndugu yake, kwa sababu yeye alikataa kutoa kafara jinsi ambavyo inavyofaa. Number 4, kumekuwa na upungufu wa church fellowship. Sasa watu wamekuwa na wrangles kanisani, watu wamekopeshana washiriki pesa. Kila siku ya Sabato watu wakikutana, anamzikilia kwa masimu, wachungaji wako hapo ndani, wazee wa makanisa, washiriki vile vile wanakimbia kwa sababu alarm signal, Professor Jack ametuma signal, wanavunja Sabato. Na kwa sababu hiyo watu wote wanaovunja Sabato kwa kuonekana kwa wazi, okay? Mfano huo, ukichukua church manual katika 14 reasons for discipline, wengi wanastahili kuwa wamechukuliwa hatua, kwa sababu sasa imekuwa ni wazi. Hata kwa makambi, sermon inaendelea, signal imekuja, yani there is a reduced church fellowship kwa sababu watu wameanza kuangaliana. Ni kwa sababu there is what we call destroyed spirituality. Sasa watu hawatafakari sana mambo ya kiroho, ila sasa ukienda makanisani unahisi ya kwamba je, uko kanisani? Uko kanisani kwa sababu kanisa limepoa. Lakini tena unaanza kusikia watu wakisema kile ambacho unaweza fanya ni kuliombea kanisa la Mungu. Ndio, maombi ni mazuri, lakini maombi ikiwa ni kuomba tu utaomba, utaacha kuomba siku moja. Sikiliza, lazima watu walio katika nyumba ya Bwana wasimame vizuri na kurudisha kanisa kwenye njia. Viongozi, I challenge you very much, turudi kwenye njia, tukachukue the Bible, the spirit of prophecy, na tena hata tukichukua church manual ama the fundamental beliefs. Hizo ni vitu vinne ambavyo tunavitumia katika muongozo wa kanisa. Jameni, turudishe kanisa kwenye njia. Na kwa sababu hiyo the church has lost its meaning, and for that reason members wameanza kupunguka, na tena kwa sababu ya kupunguka kwa members pesa haipatikani. Na ndio maana sasa shetani amesuggest njia zingine za kuunganisha washiriki tena kuwapatia pesa. Hizo hazitaenda kwa muda mrefu, ni za muda kidogo, kisha zitatoweka, kwa sababu ni mpango mzima wa yule mwovu. Kwa sababu ndugu yangu, sasa ni ombi langu nikwambie, tunaposikia swala la deni, ona vile ambavyo watu wameingia kwenye madeni ambao hawakupangia, wanakopeshwa kwa lazima. Sikiliza, Councils of Stewardship page 272 paragraph 1. Nafikiri katika mpango huu mzima kitabu ambacho utakijua zaidi ni hiki kitabu kinaitwa Councils of Stewardship. Kinunue, kisome chapter 45 to chapter 49.
ni kitabu kizuri. In fact, soma kitabu chote kwa wakati wako. Ni kitabu kizuri sana ambacho nafikiri viongozi wa stewardship, wale ambao wamechaguliwa sasa na wale wamepita, hebu tuzungumzie masuala haya. So tunaambiwa shun incurring debt as you would shun leprosy. Yaani vile ambavyo unaweza epuka ukoma, epuka madeni. Na ukoma ni ugonjwa ambukizi ambao unaweza kutoka kwa mtu huyu ukaenda kwa mwingine. Sasa angalia kile ambacho kimefanyika. Washiriki wengi, na ninaomba hivi na isiwe itakuwa hivyo, ya kwamba sometimes unapata mpaka watu washiriki wenyewe wamechukua mpaka pesa ya tithe wamewekelea kwa madeni hayo, kwa hizi pyramid schemes, wazalishe ndio walipe Mungu. Sikiliza, ninaomba viongozi usijaribiwe kuchukua trust fund, especially wale wako kwa uongozi. Usijaribiwe kuchukua trust fund na kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu Bwana mwenyewe atakupiga kiboko. Bwana mwenyewe atakupiga kiboko. Okay? Na tunakuja kuzungumzia hayo masuala kwa sababu tukisikia tukikaakaa pesa zimepotea milioni 13, milioni 14, milioni 12, milioni 62, watu wanazungumza hewani alafu inatulia. Hiyo ni bomu ambayo inaweza ikalipuka sana. Kwa hivyo nafikiri tunahitaji a lot of auditing ya wazi ili tujue kile ambacho kinafanyika kwenye njia fiche ambazo hazieleweki vizuri. Hayo yanakuja kwenye presentations zinazokuja. Wacha tumalizane na swala hili. Now, tunawalifua kwamba katika Spirit of Prophecy tuepuke madeni jinsi ambavyo tunaweza tukaepuka ukoma. So, madeni yamekuwa katikati ya familia, baina ya washiriki, kanisa, ukikaakaa field hii imekopa huku. Jameni, huu ni ushauri ambao tunapewa. Ni kwa sababu Mungu hapendi watu, tunastahili kuiana upendo. Tupendane. Kama conference hii ni tajiri, ishare resources na ile nyingine. Okay, kama huyu ndugu amebarikiwa, aweze kubariki na ndugu zake waliozaliwa pamoja naye. Na sisi tuliozaliwa katika imani, tumuonapo mtu mwenye mahitaji, tunaenda kumuona. Tutakuja kuzungumza baadaye kuhusu hizi welfare ambazo zimeletwa, merry go round. Hizo vitu zote tutakuja kuziangalia na jicho la kiroho, kwa sababu watu tumekataa kufuata neno la Mwenyezi Mungu, kanisa la SDA. Sasa tumeletewa na viongozi na wachungaji miundo mingine, merry go round, ya kwamba tushikane makanisa 15 tunachanga pesa, tunachangia lile, tunakaa hapo katika sako ya mwaka moja na nusu tukizungukana, welfare ambayo iko na masharti, kama mtu hajatoa asisaidiwe. Hayo ni mambo ambayo sio ya kiungu na hayastahili kupatikana katika kanisa la Mungu, lakini hayo tutakuja baadaye. So hatustahili kuwa na madeni na watu. In fact, kama uko na deni, Sister White anasema jinyime uweze kumaliza kulipa, kwa sababu litakutia kwenye mtego ambao hautaweza kutoka. So niseme hivi, World Sharing Group, kwa sababu ya video ya jana, wametoa tahadhari. Itakuwa kwenye description, na hii tahadhari ilitumwa kwenye group ya wale ambao wanacheza na Opticoin, na walisema machache. Nitasema mambo matatu, lakini kwenye description ya hii video nitaweka barua nzima iliyowekwa kwenye group kutokana baada ya watu kuona hii, na hapo ndipo summon ya DCI kwa Evangelist Peter Maina huyu ambaye anazungumza ilitoka. Na kwa hivyo kama nilivyokuambia ni kwamba kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitafika pale pamoja na watu wachache, tujue nini ambacho, ni nani amerekodi statement, alisema namna gani. Lakini usiwe na wasiwasi, maombi tu ndio inahitajika. Alafu any other relevant support baadaye tutawajulisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo litafanyika kwa wazi, kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Lakini kwa sasa omba tupendane, alafu tuiane upendo, lakini tusikopeshane na kukopa, kwa sababu sasa haitakuwa vizuri. Okay, tunapoendelea, barua hii ilikuja tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2025, na ilikuwa inasema WS Group Operations Announcement. Ilitumwa kwenye group. Usishtuke vile ambavyo niliipata. Wewe ambao uko kwenye hizi Ponzi schemes hii ya Opticoin uliipata kama group yako. Kama hujapata, waulize wenzako, watakueleza. Na kitu cha kwanza ni ya kwamba wana confirm na kile ambacho tulisema kwenye hiyo video, ya kwamba Opticoin Exchange, kwa sababu ambayo mbeleni haiko inajulikana na watu walijua tu ni Opticoin, lakini hawako wanajua iko na jina lingine, Opticoin Exchange, na nilikuonyesha jinsi ambavyo imesajiliwa kwa majina tofauti katika nchi zingine. So walisema we no longer use our UK royal licenses because UK international law is no more favorable. Wakasema sasa wamehamia USA na Canada. Okay, so that was a confirmation pia yenye iko na maswali chungu mzima. Okay, so hiyo iko katika barua iliyoandikwa kwenye group za wale wanaocheza.
Number 2, walisema action. Na imekuwa notified. Sijui nani aliandika, sijui kama ni Professor Jack huyu ambaye hataki kujitokeza. Recently some members in Kenya, ikiwa mmoja wao pengine, na ndio maana pengine nimeitwa kwenye DCI. Recently some members in Kenya have maliciously spread rumors and defamed our platform. Kulingana na hiyo sentence inasema wale ambao wame spread rumors ni members. I'm not a member, samahani. Na kwa sababu hiyo hao members wanaambiwa hivi, we have filed a police report, pengine ni baadhi ni hii ambayo tutashughulikia siku ya kesho, and we will severely punish those who have spread the rumors. So members, wewe ambaye uko huko ndani na una spread rumors, sijui ni rumors gani, sasa wamesema watakuchukulia hatua. Sijui ni hatua gani, sijui, lakini mojawapo fununu yangu ni ya kwamba unaweza ukapanguziwa hiyo account yako. Kwa hivyo iwapo unasikia bado uko na wasiwasi kukaa humo ndani, toa pesa zako na uchomoke haraka sana, kwa sababu haujui cha kesho. Huu si mpango wa Mungu huu. Waadventista wa Sabato ninaomba niwaonye. Okay? So kesho tutajua kama ni Waadventista wa Sabato wachungaji ama ni akina nani walio ripoti kwa polisi, lakini hata wewe umeambiwa hapa kwa sababu ya kuspread rumors watakushughulikia. Number 3, wamesema hivi ndivyo wanavyosema their commitment. Wamesema they adhere to the principles of transparency, compliance and prudence. Unasikia vile wamesema? We adhere to principles of transparency. Transparency, nikijua vile maana ya transparency, sidhani kuna transparency hata kidogo, kwa sababu watu wengi, kikundi kikubwa, hawajui wako katika mtego gani. Hawajui wameingiaje huko, na ndio maana tuliomba ya kwamba watokee wazi. Badala ya kusema chini, tokea wazi, zungumza jambo hili. Na nikaomba hivi, viongozi wa kanisa na wachungaji, ikiwa uko huko ndani na wazee wa makanisa, usijaribu kutaja kitu hiki na kanisa la SDA. La hasha. Na ikiwa ni jambo ambalo linafanywa na kanisa la SDA, why am a church member and an evangelist, naomba viongozi wa kanisa wanao kwa kiti, hata kama uchaguzi uliisha juzi, tutoeni statement, kwa sababu hivi karibuni tusipochunga kanisa litaingia kwenye aibu ambao hatutaweza kupanguza. Angalia jinsi ambavyo linaaibishwa na shetani. Yule amepigana kule CRBC, kumefanyika hivi na kule. Ndiyo, mambo haya hayana budi kutukia kwa sababu ya uovu wa wanadamu. Lakini haisemi tu tukose tukae hivi tufunge mikono. La hasha. Sidhani Mungu anataka hivyo. Mungu anataka watu watakao simama kama Phinehas, watakao simama kama Esther, wakati kanisa la Mungu linataka kuangamizwa na Haman. Akasema nitaingia kwenye nyumba ya mfalme Ahasuerus. If I perish, I perish. Ni wakati wa kuamuka. Kila mahali jameni, tuache kulichezea kanisa la Mungu na mioyo ya wanadamu, kwa sababu tutaulizwa sana na Bwana. Tunapoendelea, haya ndiyo mabadiliko ambayo ukiangalia kwenye hiyo mambo ambayo nimekuwekea hapo, kuna nchi muhimu ambazo zimetajwa katika barua ya siku ya leo ambayo iko katika vikundi vya watu. Imetaja Canada na USA, the new registrations. Canada na USA ni hapo ambapo unaona kuna wacha nikuonyeshe. Hapa ndipo Canada, hapa ndipo USA, ndipo inasemekana sasa hapo ndipo usajili mpya umetokea. Na kama na Kenya ndiyo mhusika mkuu. Unajua Kenya kila mtu anakuja. World Health Organization ikitaka ofisi zake wanataka hapa. Kila mtu anataka Kenya. China na USA wanapopigana kwa sababu ya madini, Kenya inatajwa. Kenya ni kila kitu. Kenya tunakopi kila kitu. Uovu wote wa USA wa Uncle Sam unakuja. Wote wa kidini unasajiliwa hapa. Yaani mpaka Gen Z movement, sisemi ni mbaya, lakini yale mambo yaliyofanyika mabaya dunia mzima imekopi Kenya. Sasa sikiliza Kenya, especially kanisa la SDA katika Kenya. Sasa wamesema hivi, tumetoka UK ni hapa. Ukiangalia proximity ya UK na Kenya ni karibu. Ukiangalia hapa kuna India na kuna Thailand hapa. Hizi ni nchi zilizo karibu na Kenya. Lakini sasa kina kitu viwili vimefanyika katika hiyo response ambayo imetolewa ikawekwa kwenye group, ya kwamba ofisi za registration zimeenda mbali sana. Ukiangalia ziko Canada, North America, that is Canada na USA, zimetoka hapa zikaenda huku. Lakini wanaofanya hizi, kwa sababu nilikwambia Opticoin kulingana na mitandao, iliregistriwa Thailand, ni domain ambayo iliregistriwa hapa Thailand. Na ukiangalia BG World Group kwenye YouTube, tafuta iko hapo. Ukiangalia anayezungumza ni Muhindi, na mtu tunaotoa pale mwisho wa video some testimonies vile ambavyo wamepata bilioni nyingi, they are from this country India.
Na ukiangalia kile kinachofanyika South Asia, ya Myanmar na kwingineko na Thailand, kuna ukora mwingi ambao unafanyika. Ingia kwenye YouTube uangalie jinsi ambavyo conmanship inafanyika katika hizi nchi ambazo ziko hapa. Sisemi ya kwamba hawa watu ni wabaya, lakini there's a lot of conmanship hapa. So traders and scammers wanabaki karibu na Kenya, lakini ofisi za usajili zinaenda mbali. Okay, this is not favorable, so zinaenda mbali. So hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yanafanyika. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, haswa Waadventista wa Sabato na viongozi wa kidini, wakati wa kuamka ndio sasa, na kama hatutaamka sijui tutafanyaje. Na kuamka sio maombi tu usiku mzima, la hasha. Tunaambiwa ya kwamba tutakaposoma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo wa Adventista wa Sabato, there shall be seen amongst us a great revival. Tukitaka kuona uhuisho na muamko na matengenezo, lazima viongozi na kanisa kwa jumla, kila mtu aweze kukubali kusoma kitabu cha Danieli. Number 2, ya kwamba viongozi wa kanisa la Mungu, SDA Church, wachungaji, iwapo mko katika hili jambo na mumekuepo katika zile zimepita ambazo zilihepa na pesa za watu zikavunja familia na kufanya vitu mingi, it is time you pack and go home. Haijalishi kama uchaguzi uliisha jana, iwapo hausimamii muongozo wa kanisa la Mungu, iwapo hauna jambo na mzigo wa watu wa Mungu na mioyo ya kanisa la Mungu ndani yako, jameni, jiondoe tu. Usigoje kupigwa kiboko na Bwana. Just pack and go. Watu watafanya uchaguzi mwingine kwa kufuata taratibu zinazofaa, ili kanisa la Mungu liweze kupata viongozi watakaoliongoza kusonga mbele. Number 3, it is the time we exercise our liberty of conscience. Sikiliza, ya kwamba mshirika wa Adventista mahali uliko, jua ya kwamba ni jukumu lako kutetea ukweli, hata kama bingu zitashikana na ulimwengu. Okay? Na kwa heshima kutetea ukweli, mtu asikutie uoga, la hasha. Okay? Siku hizi watu wameogopa. Okay, there is respect na fear. Hatustahili kuogopa viongozi, la hasha, tunastahili kuwaheshimu, lakini wanapoenda nje kinyume, wanafuata utaratibu ule. Remember, kila kiongozi wa kanisa la SDA ni member wa Sabbath school fulani. Kwa hivyo ni mtu ambaye amewekwa kwenye ofisi lakini anatafuta wokovu kama vile wewe. Kwa hivyo exercise your liberty of conscience. Jambo likienda vibaya, ikiwa liko kwa public, address kwa public with all respect. Likiwa ni rasili, muandame huyo mtu, fuata ile maneno ya Mathayo 18 ya Yesu Kristo, muone. Akikataa kusikia, tafuta mtu mwingine. Akikataa kusikia, tafuta wawili, muwe watatu. Akikataa, aletwe basi kwenye church board, hata na kwenye church business meeting, akuwe subject to katika disciplinary measures ya kanisa la Mungu. Kwa hivyo it is the time we exercise our liberty of conscience. Ni wakati wa dhamira zetu kutobuzia wanadamu, ni wakati wa kuhakikisha kwamba dhamira zetu tumemwachia Bwana. Number 4, it is time we looked at the church manual, church discipline. Na sasa hili jambo linakuja nalo baadaye, baada ya mambo haya kuisha, litabaki sasa nimemaliza kuzungumza kuhusu hiyo. Wewe ukitaka kuendelea kucheza, zinginezo zitakuja hapa mbeleni. In the future, dunia bado inaharibika na shetani hajafa, lakini tunapokuja kwenye muongozo wa kanisa, jameni, hebu tuweze kufuata. Angalia, wazee wa makanisa wengi kazi zao zimefunguliwa siku ya Sabato. Wengine wanaenda, watoto wanaenda shule, lakini bado wanabaki kwa viongozi. Watapeana mfano upi ulio mzuri? Ni mfano upi watatoa kwa washirika wenzao ambao ni mfano wa kuwaleta kwa Yesu Kristo? So ni wakati wa kutumia hiki kitabu, maana ni policy ya muongozo, ili tuweze kuangalia. There are only 14 disciplinary measures ambazo zinachukuliwa kwa sababu ya jambo ambalo limedhalilisha kanisa, na moja ni kuvunja Sabato, ambayo wengi wanavunja, wachungaji na viongozi wa makanisa na washiriki. Siku ya Sabato, Ijumaa jioni, signal ya Professor Jack quote and quote imekuja na kadhalika. Hilo lisali zima, watu wakikutana, biashara, saa 8 ikifika, alarm za watu wanatoka mbio. Hii ni spirit ya yule mwovu shetani. Hivyo nikimalizia, Evangelist Peter Maina, North East Kenya Conference, SDA Church, Ebu Town. Turudi kwenye Bible na spiritual prophecy, to the law and to the testimony. Na tukifanya hivyo kama kanisa, mambo yote ambayo tunang'ang'ania tumeandikiwa: namna ya kuliongoza kanisa, namna ya kumanage shule za kanisa, kila kitu ambacho tunataka. Council on Education mfano imetupatia mfano. Tutakuja kuuliza kwa nini shule zetu zinaanguka na kufungwa, ila kuna wachungaji wako na zao na hazianguki. Okay? Haya mambo tunakuja kuyazungumzia kwa wazi vizuri
sababu watu wanaizungumzia chini. Mambo haya yote, to the law and the testimony. Kwa neema ya Bwana, hebu neema ya Mungu iwafunike, na lolote ambalo halina mibaraka ya Mungu, sijui ataruhusu liende mpaka wapi, lakini chochote ambacho kinafanyika ambacho Mungu hajabariki, hata kikikaa duniani kwa muda, kitasambaratika. Kinaposambaratika, umerudi upande wa Kristo. Bwana akubariki. Niombee na wale wengine. Baada ya kesho nitakuja kukueleza kuliendaje iwapo nafasi hiyo itapatikana. Bwana akubariki.